miaka mingapi? For the last 20 years. Kulipa nyumba ni shida. To pay house rent is a problem. Kupeleka watoto shuleni ni shida. To take the children to school was a problem. Kuweka chakula kwa meza ni shida. To place food on the table is problem. Lakini nilipo watch TVN TV. But as I watched TVN television, nikaona ya kwamba mtumishi wa Mungu ako hapa Nairobi. I saw that the man of God is here in Nairobi. Nikasema imekwisha. I said enough is enough. Katika jina la damu ya Kristo imekwisha na imekwisha. In the name of Jesus enough is enough. Mkono wa Mungu naona nguvu ya Mwenyezi Mungu inatenda maajabu katika maisha yangu. And have seen the anointing of God doing mighty things in my life. Na you got a job. Na Yesu Kristo. Yesterday I went to the interview. Jana ulienda katika mtihani wa kazi. What happened there? Nini ilifanyika pale? They told me that I should report for the job. You passed the interview. Ulipita mtihani. My God. Mungu wangu. He got a job. Amepata kazi. And you shall get a job. Na utapata kazi pia. Inua mikono yako. Sema